Kweli babangu. Vijana nadhani tumeelewana. Nadhani tumeelewana. Kwamba hii nyumba ina masharti. Marufuku kuleta mwanamke. Baba. Kuwa na aibu bwana. Mpaka mademu. Kwani mmeoa? Swala kuoa hapo baba. Hapo kwenye kuoa? Hapana kweli. Mimi labda nijielezee binafsi. Mimi sivita kukaa na wanawake sina. Ndio maana unaweza kukuta nimeoa ndani ya wiki naacha. Mimi kudumu na demu mwezi mzima hiyo kitu sinaga. Uongo kweli? Kweli baba. Sasa. Kwani mmejifundishwa dini? Juju, yani yani tumepitia pitia kidogo tunaka uzoefu. Japo sio sana. Sasa hii nyumba masharti yake kuingiza mwanamke mwisho saa 7. Saa 7 ya mchana usiku? Mchana. Nadhani hapo tumeelewana. Mzee sasa. Yule anaondoka. Bye. Kaenda baba makofia. Unajua mimi ndo maana kiwese tangu mwanzo nilikwambia. Kupangisha nyumba kwa watu ambao wanavaa makofia kofia kunahitaji CV. Umakini. Sawa? Ona masharti leo tupa. Bakanzu yani. Sasa eti tusiingize mademu. Ya ila poa. Yaani mimi nikikamatwa na upwiru nitaishi hata kwako. Mama zako mimi. Nasaidiana, tumeisha kusaidiana haya. Sasa kama tukigiza mademu tunaishije? Twende ndani. Nyoko!